Ile michezo ambapo ni ndoto ya kila mchezaji kuvaa sare ya timu yake taifa, kama ilivyokuwa kwa Janet Owino aliyewakilisha timu ya taifa ya mchezo wa raga kwa miaka kadhaa kabla ya kujeruhiwa. Tupate maelezo zaidi kutoka kwake Luqman Mahmud na atatueleza. Alijiunga na mchezo wa raga baada ya wazazi wake kufariki 2018, na tangu wakati huo Janet Owino aliendelea kucheza mchezo huo katika vilabu na pia kuwakilisha timu ya taifa. Owino alijiunga na kikosi cha Lionesses na kuchezea kwa miaka 20 kabla kuachwa nje ya timu hiyo. Miongoni mwa michuano aliyoshiriki ni kuania kufuzu Olimpiki 2015 jijini Dublin, Olimpiki 2016 nchini Brazil na mchezo wa Jumuiya ya Madola 2018. Then my parents walipass nikiwa class 8 and then tukakuwa Nairobi and that your time ndio nilijoin sasa after wazazi kupass nilianza kucheza rugby na football Nairobi kidogo. Alipokuwa akichezea timu ya taifa alipata jeraha la kifundo cha mguu akiwa Hong Kong. Ulikuwa unaenda kwa au ma directors wanakuambia enda kwa team manager kuandikie barua ama kuenda kwa fees team doctor wenyu akuandikie barua ukuje upelekwe usi. Naenda kwa team manager hakuwa anataka hata kusikia story yangu. Sasa hapo after hapo nikaanza na feel bad, hata hii chuma inavunjika kwa mguu uko na naona inaniletea shida. Licha ya kupitia masaibu yote hayo, anasema hajutii kupeperusha bendera ya taifa na akitoa wito kwa wachezaji chipukizi kujituma na kuhakikisha wamechezea timu ya taifa. Sikuwahi regret kuchezea Kenya. Though nalia huku nje nalia after rugby, after kutoka kuchezea Kenya, no one cares. Akiwa anaishi katika mtaa wa Kayole, mchezaji huyo wa zamani anaamini kuwa muungano wa raga na wadau wengine watajitokeza kumsaidia kwa majukumu yake ikiwemo kupeleka wanawe shuleni. Luqman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi. Taarifa hii inatamatisha Nipashe na wakumbusha tulio kichinjio.